Hello guys, we are back, manze matags kama kawaida. Kweli kweli. Na roundi, kuna vitu tano unahitaji dema kikamkwako. Sawa, na tumeka mko educate. Na tucheki. Number one, unahitaji ufa. Ufa. Ufa ni kitu ya muhimu sana, ndio unajua manaibani ni nini ni nini ngoma. Poa. Wasikuwa na fitina. Haya. Number two, gas. Gas. Wambie gas ni ya nini? Unahitaji gas. Msuba ikikuja nafaa pate gas. Ni kama utapata gas, buda, kama una gas, Jaga gas. Number 3. Unahitaji rims. Nani? Unachikia kitu? Ini muhimu sana. Uni bro. Bro, hii kitu na uni kuzo. Hii kitu kama una, bro, wacha nikushow. We dema tajua ni ya kujipa paka mafuta, sindio anajua hiyo. But deep down you know yourself. Unajua hiyo ni ya nini? Kama lockdown. Number 4. Kisu. Bro, unajua dem lazima adishi, sindio? Sindio, si lazima adishi. Kweli. Hii ni kitu tunamkatia kati ya manyanya nini. Kisu make sure iko hapo. Sawa? Sawa? Most important. Number 5. Hii usiwahi kosa. Hata nini fanyike? CD. Bro, kuwa na CD kwa nyumba. Na si CD vivi? Reggae. CD ya reggae. Message. Kuwa na CD, bro, ya culture nini, we kuwa na CD tafauti, ya? CD. Usikuwa na CD type moja, juu kuna nyewa, taki type flani, ya? CD ni moja. Umeget? Kuwa shua na yo CD. Kuwa shua na yo CD, kuwa shua. Trust your reggae. Poa? Na utakuwa salama. Na utakuwa salama? Kwe. Tuwana next week.